berapa? Probably his boy Sam. Sam in heaven. Nije na yana wa agunia. Zile ma size ya agunia. Nisikolaki na dazulia tukumitisha yo size. Job amazing. Oh, it was amazing, man. Vicky Pandis. Amazing, how feel? He's in the meal, so. One day atari. Currently. So apparently, I'm going to go to the Isn't the meal more cooler? So, I don't know if you're going to dish Simba. Call on us, cooler for the first time. Tumekuwa na kazi fiti leo sana yani. Tumepiga job safi. Photos amazing, mtazi nice, music imekuwa amazing. Alafu kisha dema meals zikakuwa amazing. Alafu hapa wife wangu atakuwa amazing tukimaliza. Kama? Amazing, amazing. Check hii album ni a gospel one. Musika na raw. Only in current. Ni ma interlude. Yeah. Tuto ya? Yeah. Ndio rada iko je. Ni straight tu. Ama ya straight up. Yimbo ni kaa tushaye. Finish tayari.